Assalamu alaikum guys. Kuna hii story ya Nyako anasema after kusaidia watu na after kusaidia watu ambapo tumekuwa tukiona hii ndio watu wamemfanyia. Na guys najua hii situation ya Nyako ni watu wengi tuko situation kama hiyo. Ulimsaidia mtu, unaona, ulisaidia mtu, ukamshughulikia, ukamfanyia kila kitu. Vitu zikaenda hivi, vice versa. Wewe ukakosa, wewe ukapata. Wewe ukaharibikiwa, na wewe ndio ulikuwa unatengenezea ule mtu. Yeye akapata, na wewe ukaharibikiwa. Kwa nini guys? Hizi vitu zao hutokea mara nyingi wakati tunakuanga wazuri kwa watu, wakati tuko na marafiki zetu tunawachukua, yani tunawapatia kipaumbele kwa life zetu. Kwa sababu nataka kuambia leo hii shida, hiyo shida maybe unapitia. Kuna zile challenge za Mungu anakuletea, kuna zile mitihani za Mungu anakuletea kwa life, hizo tunakubali. Lakini kuna hizi mitihani za wewe. Ulienda kufungulia watu roho yako, ukaenda kusaidia watu bila kujua watu wenye ulikuwa unasaidia walikuwa ni adui zako. Unaona, hii kitu ina happen sana. Wakati we unaendelea kibiashara, huyo rafiki yako anaumwa. Hata wakati unaongezea viewers, huyo rafiki yako anaumwa, hataki. Hata wakati unaenda viral, huyo rafiki yako ujue yeye ndio anaumwa. Hawa watu wengine wenye wakujui hawana shida na wewe. Huyo mwenye mnajua na huyo ndio anakumaliza. Unaona? Na ndio tunaambiwa to learn kufungia vitu zetu, na sometimes before usaidie mtu jua ni nani unasaidia. Guys, hii situation nishapitia mara nyingi hii situation Nyako wako mara nyingi. Na ninajua watu wengi wamepitia hii. Na hapa ndio mnasikianga sometimes tukisema kuna neema zenye ukiwa nazo usizionyeshe kwa watu. Ficha. Unaona? Ficha. Kuna watu wanajua kuchukua hizo neema ama nyota. The moment umemwambia mipango zako, umemwambia nini, umeanza kumsaidia, ameona hoa, sasa uko na pesa ya kunisaidia. Na ndio sometimes unasikianga mtu akisema, ule ni mjinga, amenipatia 100. Wewe wakati unapatia mtu unakuwa wewe ni mjinga na unasaidia. Guys, tujue vitu, tunafaa tulani vitu nyingi sana. Hata tujue time ya kupatia watu na time yenye sio ya kupatia watu. Si kila saa, time, saa. Si kila saa ya kupatiana. Kuna ile saa ufai kupatia mtu kitu, kwa sababu ukimpatia kuna watu wanachukua kila kitu yako. So vitu naambianga guys ni nyingi, na vitu ni nyingi zenye hatujui, kwa sababu watu wengi hawajui kitu. Mimi ndio nimelani hii kitu juzi after kuangalia. Unaona, wale watu ulisaidia ndio wale watu wenye walikuja wakakutenda. Unaona, wale wa mtu unasaidia leo, unampatia advice, unamwambia hii na hii fanya, unamuonyesha kitu. The moment umemuonyesha kitu, maybe umeambia mtu kuja ufanye hii kitu, inaweza ikakusaidia. Cause mimi nafanyanga hivi na hivi. Unanielewa? Once umemwambia hivyo, yako inaharibika na yake unaona ikipanda. Sijui kama kuna mtu ashajipata kwa hii situation. Mimi nimeshajipata 1000. But this time, guys, nimekuwa mgumu. Na nimeona kitu moja kwa hii dunia. Penda wakati unaambiwa wewe ni mgumu. Penda wakati unaambiwa wewe ni mbaya. Lakini usizoeane na watu. Yani watu wakutekia advantage kwa sababu ya roho yako, guys. Unaona, watu wakuumize kwa sababu ya roho yako nzuri. Wewe unafanya kitu kisaidia mtu, lakini mtu anakuja anakufanyia fitina ndio hata ukose. Na hivi ndio nyota za watu zinaendanga. Nyako yanaeleza ukweli, na ni kweli ameelewa, na hii kitu nilishasema. Saa hizi nataka uingie TikTok uone wale watu wana shine ni akina nani. Ndio ni wale watu Nyako alikuwa anawahost, amewasaidia. Sasa ndio wanang'aa.
Na wamefikishwa hapo na Nyako, na jina ya Nyako, guys, wacha nikuambie. Nyako tu kuenda kukupandisha pale juu kwa nini yake. We basi wewe unakuanga ume uko yani umevuka mahali kadaraja umevuka ka hapa TikTok. So guys, wacha kitu ya kwanza tujue cleansing. Wacha tujue vitu mob sana. Na guys, kama amuamini vitu ziko. Guys, kama muamini vitu ziko. Sijui mutaamini namna gani, kwa sababu niwapatie mfano ya moja tu ya mwisho ndio twende tusikie hiyo story ya Nyako. Mimi kuna siku juzi tu nilienda nika mtu akaniambia ni mkande. Guys, na hii si mara ya kwanza, najua after kumukanda ile place yeye alikuwa anaumwa ndio ile place hata sahi inaniuma. Unaona? So kuna before uende ukande mtu, kuna unafaa kwanza uende ujikilensi na after ujikilensi. Lakini unapata wakati mwingine hauna huo muda. Unaona? Hauna huo muda kulingana na situation yenye uko. So hizi vitu kama unadhania ni mchezo, hizi vitu zinakuanga. So guys, na ni real, ni venye wewe I am glad fame imeisha. Uchawi uko, ni venye wewe ujawai nongwa. Husuda iko, ni venye ujawai husudiwa. Machombaya I am not even regretting or crying ziko. That fame imeisha. Ni venye wewe haujawai kupatana nazo. Na ile siku utapatana nazo, utajua ziko. Kwa hivyo to change, before upatie mtu kitu, before ufungulie mtu kitu, umwambie vitu zako venye unafanya biashara yako. That people I fought with for so long, bado wako na audacity ya kuniaddress. Mama, it is very sad. Twice. So kila mtu akusaidia. Kuna watu wengine unaweza ukawasaidia. These are people I don't talk about anymore. Na akawa na roho nzuri, hata akawa ni neema kwako. Ukamsaidia na akakusaidia. Akakwambia huyu nilienda nikafanya hivi tu. Unaona? Lakini kuna mtu utakuja umpatie maarifa. Alafu, chwa! Vitu zako zote ziishe. Mimi nimefanywa hii mara 100 na bado ni kulan. Fame imeisha, but I am still being mentioned. Anawaelezea more than 30 times. Why am I even relevant? Ni kweli. Barikiwe guys.